You know what? Stay with Judith. Stay with Judith. Nisiwahi kuona kwangu, nisiwahi kuona kwa nyumba yangu, nisiwahi kusikia. Wewe. Some toy. You choose have over me and your child. Ana mtoi wangu na uko na mtoi wangu. Unaona hivi amevaa? Ni mimi. Mtoto wako alikula nini jana? Tulia. Mtoto wako alikula nini? Speak out. Motherfucker. Mtoto wako alikula nini jana? Tulia. Boss. Mambo vipi kama kawaida, this F001 your number one online channel where we educate, we entertain and most importantly we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. It's a fantastic morning. Hope you're keeping safe and staying alive. And if you're joining us for the very first time, feel welcome, feel at home. And this is the only place where you learn different things each and every day in every episode. Sitaki kuongea mengi sana. Most of these faces you are seeing are common faces that you saw the other time. But tumesema cha tuketi chini. We talk everything out. We know what has been happening ama what is happening. And like I always maintain, hatujakuja vita, hatujakuja kukombana. I've called you guys out of respect and I appreciate the fact that you are present. Na nataka tu kuanza na the victim, mama mwenye aniambie, shida imekuanga wapi? And for how long has this been going on? And did she see it ama amekuwa tu akitulia? Karibu sana mami, na tutaanza na wewe, maybe unieleze tu what has been happening. Ama, how did you start ama where did you start? Thanks. Okay. Starting from the other day, I was very shocked. I was very shocked, in fact, having that tumekuwa na huyu guy. 2 years have been the longest time for me, yeah? We started 2 years ago. As every other couple starts, love, yeah? My guy at that time alikuwa na job. Ilikuja kupotea baadaye, si ati hajakuwa job. We started normal. Tukapendana. One thing led to each other. 9 months later, nikadeliver. That's when my guy Ali, okay, I asked. Juu alikuwa akiishi na, that time alikuwa amelost kazi yake. Juu amekuwa akiishi na kazi zake na amekuwa, he always complained of how wanamu mistreat since hakuwa kazi at that time. Alikuwa amelost kazi. Since I loved this guy, nika insist tukuje tuanze kukaa. I'm moving kwangu. Tuanze kukaa pamoja since nisha deliver. The worst mistake I made, kumleta kwangu, maybe. We have been good. I can't complain much of this guy. He has been the best for me. Little did I know, a silent killer, a pretender. It hurts me, but it goes on. Who guy ni mwenye, let me tell you, men won't understand this, ama they won't breathe this. When I'm off to work, he always calls me, ulifika, lunchtime. Have you taken your lunch? Nikitokea, umefika wapi? When I come to the house, everything is set. Okay, ile time amepata hustle, mi uchukua mtoto, we live aloud, eh? Mi uchukua mtoto, nampeleka kwa sistangu. So if he goes to work na hajapata, maybe, ugae unichukulia mtoto kutoka kwa sister. My sister knows him. Anichukulia mtoto kwa sistangu, ananiletea kwa nyumba, he changes the baby. Yani mtoto ako ever clean when he is with him. He has been the best. I don't know where he came to change.
I don't know what happened. Maybe he can tell us. Kubo. Yeah. Bila wamesema, maybe you can tell us. Naiachia, you can. So, bro, maybe. Udem to me stay in here for long. Yeah? So, like those 2 years, she has been good. Na bado nitasema, ako too perfect. Yeah? So, kitu ili happen ni Udem after yo venya mesema tuwa mila straight life after ye kwa namboli yangu akamua, akanyambia ni move on kwake kwa namba yake sasa kwa na stay since mimi ni kwa na stay na watu wengine like angeweza kuja on this side so nika move on kwake then tukakatu kwa mode so kuni time time nilikuwa na job nilikuwa sawa but sasa after kukosa job yo time ndio nipata mole. So umejua hiyo mahitaji ya mtoi vitu ya 1, 2, 3 hakuna venye ningeweza kusupport sometimes. So kuna hii time nye ilifika when alikuwa ananiweka na pressure kwa nyumba. Like angeni vuruga saa zingine. Kama venye ile last time uliona tu alikuwa na vurugana. Hivyo ndiye yako. Hivyo tu kwa nyumba. So ile peace of mind hakuna. So umejua inabidi hadi wewe saa zingine kama mwanaume umetafuta place yenye unapata peace. Na pia inabidi umetafuta mtu mwenye at least atakumake you feel happy. Yeah, sijasema ni make me feel happy. Na feel happy yes, but sasa inafika point yenye ile respect unahitaji upati. So that's why nili decide. Like hata niseme tu ni shetani tu ndiye aliingilia like si anaelewa sijamcheat. I don't know how to cheat, but sasa ilibidi ile time ilifika, so nilipata somewhere else. Lete ni at least napata peace nikiwa na hesa zingina na nivuga dusi kwa manani. Inabidi nimetuka nimeenda hata siku nyongi pundu batisaji yake. Ilibidi nimeanza kutafuta nje ingine like penye unapata tu yo peace uchill out na my friends with guys with. Yeah, so na nikulize hata kabla nikulize mgeni wetu hapa kama ni peace, why stay with her? Na stay na edu at least ana provide and then provide kwa nyumba alafu pia mto hizo na sana ikitumia the word that unamuse but it's a point as then aje ana provide simtumi nampenda anajua hiyo love yetu iko tu. Why would you stay with someone that unatafuta peace that's why kama hizi peace? Okay, the thing is nabonganga na yeye saa zingine namwambia eh si saa zingine hata majirani wakiwa ujaribu kuchill like anezingia tu kwa nyumba hata kinipata na my friends ashanza kuleta maneno juu like hadi my friends wanogopanga kukamkwa au. So from there kwa hapa bro una imagine you have a small kid yeah na the guy has the guts za kuleta mabeshti kwa nyumba na uko na mtoto mdogo. You know how delicate a small child is, huh? Mm-hmm. So, kuongea kidogo ama kumkatisha chini kumwambia for just a duration of time, usilete watu kwa nyumba, usilete my friends kwa nyumba. Can I ask you a question? Umesema ulikuwa unampenda, so uko unanipenda, you just used to me. Sijasema hivyo. Hata kama hiyo si maneno yangu. Baby girl. Nikuulize kwanza, thank you for coming. Vile umetusikiza hata nikuwekea mic nikuulize vizuri. How did you meet this man and kuambia nini? See, to be neat, like, it's been like 1 year. Mm-hmm. So, venye tulionana, akaniambia, mi tukajuana, tukapendana and everything. So, mi nikona nimebambika na UMC. But now, akaniambia, akuna baby mama na akuna mtoto. Mm-hmm. So, I was like, okay. So, juko na mtoto, let me think about it. So, because I loved him, nika decide, let me just give him a chance because he said ufanya blind and I get. So nika decide ni mpe a chance. And then nikamuuliza kama wanaishingi na huyu baby mama. Alinishow how ishingi na yeye. So anytime ninge mvisit because I'm always busy, sikuwa na mvisit to spend at night. And I get. So not at any point niliwai pata. So madam, you are Judith, right? Yeah. Umekuwa ukimtembelea wapi? Kwake. Kwake ni wapi? Kwake. Kwake ni wapi?
you tell her. Kwake ni wapi? Because I don't know whether... Kwa nyumba gani? Nyumba moja tu yangu. Wow. Yetu. Yangu. So yetu bro. Kwenye tunastay. Munastay. So, Judith, umekuwa ukikam kwa nyumba for how long? I've been coming for the past like 6 months. Lakini mimi sijai kupata because I'm always busy. Na kujanga mchana and most of the time sikupatangi. So, if let me brief umeku ukikuja kwa nyumba yangu. Yeah. Like so in my house kuna vitu mingi. Okay. Vitu za mtoto, vitu zangu. Ujaiona ama thing, why you braided? No. Yes. I remember I once saw a skirt. Mimi nikamuuliza hii ni ya nani? Akaniambia sunakumbuka nilikushoni ya baby mama. Nikamwambia ya alikuwa amekuja ku visit mtoto na alikuwa anatoka aende job. So alikuwa anakuja, yes. Anaishi na mtoto wake? Aliniambia, aliniambia anakuja na mtoto wake. Ulikuwa umekuja kumletea mtoto. Kuzi. Alikuwa anataka kuona mtoto wake. So venye ulikuja, wewe aunge, ulikuwa anataka kuenda job. So ukamuachanga mtoto and you took a shower. So uliachanga skirt wapi? So I understood. We bro, umekuwa ukiweka nguo za mtoto wapi? Sikuwa nyumba. Obviously nikiona baby walkers zimekuwa zimeka. Najua akona mtoto. So mimi nilikuwa nimekubali hiyo kitu. Madam wewe ni mjinga. It's not that I'm... Yeah, no. Mm-hmm. Just as long as I'm kind na yeye, mimi sikuwa na shida na mtoto wake. Because ni kitu tulikuwa tumediscuss. Okay. Yes. So you have been coming to my house. Oh my God. Mr. Knight, to my house. Wow. So wewe umekuwa ukinileta kwa nyumba ya bibi yako. Si kwa nyumba. For 1 year. For 1 year. Like kwa nyumba ya for bibi. 1 year. Actually nimesikia na kuprovidea. So mse ana job. Ama anakupeanga nini? Actually hakuna. In fact, so sorry that niliona ukiitisha pesa ya pitu. I don't know what to say. I just don't know. I don't know. Kisa na explain it all. So, wewe umekuwa ukipromisiwa nini? The love was blinding me. I don't know. That is... Wewe, una kwako? Ajai kuja kwako? He's been coming. I own my own place. Oh yeah, bro. Na bwana ukamleta kwa nyumba yangu na kona kwake? I don't understand. Yalikuja kunivisit, aliinsist. You insisted. Because nilikuwa nakwambia, sitaki kuleta. You know, that is disrespect. Mbona ukujange kwa nyumba yangu kila time? I also want to see your place. So, ulikuwa tu unafurahia, ukuwa na vitu za bibi yako. So, do this, eh? Do this. You choose Judy. You disrespected me in my own house. Motherfucker. Usinijaribu tena. My own my bed. My child's bed. Yenye tunalalanga na mtoto wangu. You know what? Stay with Judith. Stay with Judith. Nisiwahi kuona kwangu. Nisiwahi kuona kwa nyumba yangu. Nisiwahi kusikia. Wewe. Samtoi. You choose her over me and your child. Ana mtoi wangu na uko na mtoi wangu. And you think I'll accept you? Unafikiria nitakukubali tu hapa? Sasa wewe pia unge chill kiasi sunajua uko na mtoi. Anajua uko na mtoi but mbona unileta kwa nyumba yake? Si nilikwambia uchill sika unajua mtu uko na mtoi obviously uko na mtu. Kwa nini naweza pata mtoi peke yake? Oh, na mbona ulisema mushi na yeye? You know what, like I even don't get your point, tafadhali. Siku understand. Sasa like seriously. Sunaelewa tu. Ako na mtoi wangu. Sasa wewe uone hata life ya mtoi. Mtoi bado ni miana. No, I'll just leave you. I cannot stay with you. I don't want to look like a. Sasa ule ameenda wewe pia sasa unaenda. Yes. Na susha break home sasa utakuwa. Mimi sikai na wewe tafadhali. Hebu tuachane. No. Si tunaweza sasa. Oh, nime break. Sume ama break. Tafadhali kuniache. Sume kujuka break. Sasa bro, hizi ni gani? Mimi siwezi kukusaidia. Mimi nikatie tu sisi saidiana hapa. Sasa unacheki.